Karibu sana baba, hii ni Safari Radio. Mmekuwa na changamoto mingi sana pale wakati wa campaign. Sijui wewe unawania kiti gani au umeamua vipi kama mwana Luanda Traders. Karibu sana utuelezee siku yenu ya kesho mmejipanga vipi? Kwanza, mimi ni Festus Samone. Mimi ni mfanya biashara wa kuku. Katika kinyanganyiro cha uongozi wa Luanda, mimi nataka kiti cha Vice Secretary Luanda Traders. Karibu. Kwa hivyo, natarajia kesho kulingana siku ya kesho. Siku ya kesho ni muhimu kwetu sisi wote. Kwani sisi wote tunategemea kupata viongozi wapya. Kabisa, kabisa. Na hivyo kuzinua vipya, lazima tupige kura kesho. Kwa kila sekta. Kabisa, kabisa. Na fikiri watu wataipiga kwa njia ya amani kwa mnajili ya mabadiliko ya Luanda. Kuna ule ambaye anakusikiza na maybe hajakuwa na nafasi ya kufika hapa kujua mkutano imeenda vipi. Unamwambia nini kesho? Arauke saa ngapi au apate wapi? Mwenye anataka kupiga kura kwa vile independent board yetu imetangaza kwamba kesho kitu kama saa 2 board itakuwa imefungua hicho kituo. Kwa hivyo mwananchi anastahili kuja saa 2 hata saa 2 na nusu kuanzia hivyo mpaka saa 9. Asante sana, nakuombea kila laheri kwa shughuli zako za kila siku, na kesho pia tutakuwa pamoja kwenye studio zetu pale pale Mumboa, tutakuwa nanyi.